Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu mno ushikae maagano, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua. Tazama Bwana wa mabwana, uliumba mtu kwa mfano wako, kwa sura yako. Naomba rehema kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mwanadamu amejifanyia mavumbuzi mengi. Ninatubu kwa jina la Yesu Kristo wakati huu, nikiomba neema yako katika neno hili, kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu, amen. Tazama, ningependa tushiriki maono haya ambayo Roho Mtakatifu alinionyesha. Ilikuwa kuna wiki kama mbili zimepita, na ningependa tushiriki kuliombea hilo kwa habari ya mamisi Tanzania. Nilioneshwa kuna mamisi wanaandaliwa, na wale mamisi nikaona mimi pia nimetakiwa kuandaa mamisi Tanzania. Nikawa natakiwa pia katika wale mamisi, yani kwamba na mimi pia niandae mmoja, yani kwamba kuna mmoja ambaye katika wale washiriki na mimi pia ni mwandaji wake. Kwa hiyo nikawa kwenye harakati za kumwandaa huyo misi. Ngawa sasa sijui huyo misi alikuwa wapi, alikuwa amekaa wapi, amewekwa wapi, ni nani ambaye namwandaa, lakini baadaye nilikuja kupata ufahamu. Na wakati huo kukawa na watu wamekaa pembeni na wasichana wengine kama watano wakawa tayari wameshaandaliwa. Wale wasichana walikuwa mmoja, nikawa kama namfahamu, namjua kwenye ulimwengu ule wa ndoto, nilikuwa namjua, ni mtu ambaye namjua, ni msichana ambaye namjua mweupe sana. Alikuwa amevaa nguo za chuchui, kavaa suruali ya chuchui na blouse yake, akawa amechangamka sana, akawa na furaha sana, akawa yani anafurahia sana ile hali. Na hao wengine nikawa kama vile najua lakini siwajui, lakini huyu mwingine ilikuwa kama vile ananihusu mimi moja kwa moja, sijajua ndani ya kanisa au ni mtoto wangu mwenyewe, lakini kwamba nilikuwa na mwandaa mimi kwa ajili ya kwenda kugombea wale mamisi, ile tamasha la mamisi Miss Tanzania, mpiga picha la shooting na nini. Na MC wakawa tayari wako kwenye jukwaa, na wale mamisi wakawa tayari wamesha align mstari wao, na mimi nikawa na furukuta kama vile nimechelewa kumwandaa yule wa kwangu. Wakati naendelea kumwandaa nikawa nimepewa kitambaa ambacho kina lace material pia pembeni, yani mapambo, alafu pia kuna upindo mwekundu mwekundu sana pembeni yake. Kwa sasa nikawa na chana ili kwenda kumvalisha, sijui kumpamba huyo ambaye ndo miss. Na wakati na chana nikawa naambiwa kwamba unakosea, fanya hivi fanya hivi, nikawa naelekezwa. Nikaona baadhi ya watu wengine ndani ya kanisa wakawa wameniletea vitu, wakaniambia hivi pia umesahau kuviandaa, na hivi umevisahau, wakawa wameniletea wakawa wananisaidia. Na wakati naendelea kuviandaa nikashangaa na shtuka kwenye ile ndoto. Natoka kwenye ile ndoto wakati natafakari kwa nini niandae mamisa, wakati najua kwamba hiyo haifai mbele za Mungu, haifai. Nikajikuta nimegeuka pembeni, nilikuwa niko kanisani, nilikuwa niko madhabahuni, nilikuwa kwenye maombi. Nimemaliza maombi nikaingia kulala nipumzike kidogo, nilikuwa na binti yangu ambaye pia tulishawahi kurekodi kipindi. Sasa wakati nashtuka nikiwa nimelala pembeni akiwa amelala yule binti yangu, nikainuka. Nilipoinuka nikageuka pembeni kumwangalia yule binti yangu, nilishtuka sana, alafu nikafadhaika. Alikuwa amelala na amejipinda, kwanza kalala chale na miguu yake kapinda ule mfumo wa nguva. Mtu yote ambaye anamjua nguva, anavyokuwa amelala na anavyokuwa amepinda mkia wake upande, anavyokuwa amepinda ule mkia wake upande, na yeye miguu yake alikuwa ameipinda hivyo, mikono yake pia huko juu, mikono yake akawa mmoja, yani ameipanua vile vile kama nguva. Mkono mmoja kaushusha kidogo, mkono mmoja kauinua, lakini yote kae imepanuliwa. Yaani mfumo wa nguva kabisa. Kichwa pia kakiweka pembeni, kakizungusha. Ezifaa kama vile anataka kuzungusha duara, lakini sio duara, lakini karibu duara kabisa. Nilifadhaika, niliogopa. Ile wakati naogopa na tetemeka hivi, nikaambiwa mamisi ni watoto wa nguva. Kwa hiyo hapa huyu alivyokuwa anaonesha, ina maana kwamba tunaandaa watoto wa nguva, tunawafanya mabinti kuwa watoto wa nguva, kuwa watoto wa maliki wa bahari. Nikaogopa sana, nikashtuka, nikamwamsha binti, nikaweka pembeni, nikaenda kutubu. Wakati natubu nikakumbushwa, mume wangu pia anazungumza, anashuhudia, alishawahi kuwa katikati ya hao wanaoandaa mamisi Tanzania.
siku za nyuma huko kabla hajamjua Kristo, aliwahi kufanya hivyo kulingana na mazungumzo yake. Lakini mimi mdogo wangu wa tumbo moja aliwahi kuwa Miss, aliwahi kugombea mashindano ya Miss Tanzania. Nikiwa shule narudi nikamkuta yuko kwenye kambi huko Zanzibar, kaenda kwenye maandalizi hayo ya Miss Tanzania. Aliporudi nikashangaa, kwa nini umefanya hivyo? Sidhani kama ni nzuri. Tulikuwa hatujaokoka, hatujibu. Lakini nilijikuta kwamba sipendi. Baada ya hapo nikajikuta sijui kwa sababu ya zile zawadi na roho fulani. Nikajikuta na mimi pia ni mpenzi wa kuangalia sana Miss Tanzania. Kuna wakati fulani hivi mimi na yeye tuliwahi kukodi gari taksi kabisa kutoka nyumbani kwenda mpaka Diamond Jubilee kwenda kuangalia Miss Tanzania. Kulipia gari, ulipia kiingilio ili tu kuangalia Miss Tanzania. Kwa hiyo nikaanza kuelekezwa kwa habari ya lile tendo. Ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Ni machukizo makubwa. Ina maana tunawafanya watoto wetu, mabinti zetu, tazama uumbaji wa Mungu Mwanzo 1:26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mfano wa sura ya Mungu tunaufanya ni kwamba moja kwa moja tunamhalalishia shetani, tunamkabidhi shetani, tunawatoa dhabihu wa mali ya shetani. Kushiriki kwake, kufurahia kwake, kuangalia kwake, waandaji wenyewe na hao mabinti wenyewe. Ndio maana most of the girls wale ambao ni ma Miss Tanzania ni ngumu mno kuolewa. Na hata kama wakiolewa wengi pia wanajikuta wanakosa watoto. Lakini all in ni kwamba wanaingia kwenye roho za umalaya au kahaba vibaya sana. Wanatumikishwa sana pia kwa kupitia lile tendo, kupitia mambo ya mamisi, wanatumikishwa sana na ngono. Wale wanaoandaa wenyewe na hao wanaoenda pale kuangalia, most of them wanaenda kuangalia kwa ajili ya kuwatumikisha kwenye mambo ya ukahaba. Kwa hiyo hilo tendo moja kwa moja linawaunganisha, linahusisha moja kwa moja Yezebeli, malkia wa bahari. Nikaambiwa kwamba nchi inatiwa unajisi kwa hiyo, na inakuwa ni laana, laana kubwa sana. Kwa hiyo kama wanawake tunatakiwa tusimame kulitubia, kuliombea, kuling'oa, kulivunja kabisa. Lakini pia ninaomba kwa pamoja tena tuingie kuliombea pamoja, liwe kwa ajili ya taifa lipate nguvu mbele za Mungu.